Kim Mi-kyung ni mtafiti wa viazi katika kampuni ya chakula. Yeye ana wajibu wa utafiti, kukuza aina mpya za viazi kwa wenyeji na hata kusimamia ununuzi wa viazi. Kim Mi-kyung anabishana na wenyeji, lakini mazungumzo yanashindwa kutokana na mgogoro wa bajeti ya 10 Korean won, na hivyo wenyeji wanatawanyika. Akiwa amekasirika, Kim Mi-kyung analaani kwa sauti, akitamani kuanguka kwa kampuni, haswa kwa sababu inachokolea kununua viazi ingawa ni bingwa wa mwaka katika mauzo ya chipsi za viazi wakati huu. Rais wa kampuni anasaini mkataba wa kuuza kampuni. Hivyo Baek Ho kutoka idara ya mipango ya mkakati wa 100 Tile, mwanaume mzuri, anaingilia kati, akishtakiwa kwa kuingia ofisini bila kutaarifiwa. So Baek Ho anafunua kwamba mshirika wa mkataba wa rais ni mjanja anayeendesha kampuni bandia ambayo inasababisha kampuni zilizounganishwa kufilisika. So Baek Ho anaonyesha chaguo mbili kwa rais: kuungana na 100 Tile kuokoa kampuni au kumwamini mjanja na kuona kampuni ikianguka. Rais anachagua muungano kuokoa kampuni. Wakati huo huo, watafiti wa viazi, bila kujua matukio haya, wanaimba kwa furaha na kukaribisha wafanyakazi wapya hadi wanapokea simu kwamba kampuni inafilisika na mnunuzi ni 100 Tile. Hii ni pigo maradufu kwa Kim Mi-kyung, ambaye alifanya kazi 100 Tile kwa miaka 6 na kuondoka kwa masharti mabaya, akiona kama mahali pa kizimo. Baada ya kufanikiwa kushawishi, So Baek Ho anarudi 100 Tile, lakini anakabiliwa na uadui kutoka kwa mfanyakazi aliyeondolewa. Licha ya wasiwasi kuhusu usalama wake, anashughulikia shambulio kwa utulivu na anamhadaa mshambuliaji katika chumba kilichofungwa ambapo mafunzo yake ya vikosi maalum yanaonekana. Baada ya ununuzi, wanachama wa taasisi ya utafiti wa viazi, wakiongozwa na Kim Mi-kyung, wanavaa vizuri kufanya tamko katika 100 Tile. Wanakabiliwa na dharau na mashaka kuhusu umuhimu wa taasisi yao katika idara ya rasilimali za binadamu ya 100 Tile. Kim Mi-kyung anatetea kazi yao kwa shauku, akieleza kwamba hawafanyi tu utafiti wa jinsi ya kutengeneza viazi vitamu, bali pia hutaunza aina mpya, kufuatilia ukuaji wa miche, na kufanya kazi kuboresha ubora na mavuno ya viazi, wakiweka nafsi yao kama shirika linaloongoza katika sekta ya kilimo ya Korea. Baada ya mazungumzo mafupi ya kielimu, idara ya rasilimali za binadamu inapiga picha za vitambulisho vyao na watafiti wanapopeza kwa uongozi, wakiwa wameazimia kufanya uchapishaji. Wanafanikiwa kupokea vitambulisho vyao vya wafanyakazi. Lakini walipouliza kuhusu mustakabali wa taasisi, idara ya rasilimali za binadamu ilisema kwa ubaridi kwamba ni jukumu la kampuni kuamua. Waziri alipokea simu kwamba wafanyakazi wa 100 Tile walikuwa wakifanya ukaguzi wa ghafla katika taasisi. Kila mtu alishtuka na kurudi haraka, lakini waligundua kwamba kadi zao za wafanyakazi hazikuweza kufungua malango. Kim Mi-kyung hakuwa na chaguo la pili ila kutambaa nje. Hapo tu, meneja kadhaa wa 100 Tile waliingia na Kim alimtambua kiongozi kama rafiki yake wa zamani. Ili asionekane, alinama haraka chini. Baada ya kuondoka, aliendelea kutambaa nje. Huku akitoka, mwenzake aliita jina lake kwa sauti. Rafiki yake wa zamani alisikia, akageuka na kumuita. Kim alimtazama rafiki yake wa zamani, akahisi hasira, akamwonyesha kidole cha katikati na kuondoka kwa hasira. Watu 7 walirudi haraka katika taasisi kupata mwanaume ndani akikagua. Wanawake wenzake walipendezwa na uso wake mzuri na kuzirai. Hata hivyo, So Baek Ho alipokosoa chai iliyoisha na matumizi ya karatasi ya ubovu, mapenzi yao yalipotea. Kim na So Baek Ho walibishana, akisema kwamba hata kama taasisi ilikuwa mali ya 100 Tile, ukaguzi wa ghafla haukustahili. So Baek Ho alibishana kwamba wakati wa kutosha, wangefunika tu masuala, ambayo si ukaguzi, bali mpango wa kufunika. So Baek Ho alipokuwa anajiandaa kuondoka, Kim na wenzake waliegemea kwenye reli, wakitafakari muonekano wake mzuri lakini tabia ya kushindwa, wakidhani hawakuweza kusikia. Kim alilaani kwa hasira kitu kigongee kichwa chake. Bila kutarajia, kozi ilianguka chini na kumponda kichwa cha So Baek Ho. Alipokuwa bado anasikia, ndege alimshambulia tena. Kim aliruka chini kumsimamisha wakati So Baek Ho alikimbia msituni. Kim aliita jina la kozi na kumfuata So Baek Ho kumsimamisha. Lakini ilikuwa ni kuchelewa. Alikimbia chini mteremko, hakuweza kusimama na akaviringishwa chini. Watu waliolala mashambani walisikia kelele za Kim, wakaeka gari kumsimamisha na akaviringika ndani yake. Kim alipeleka So Baek Ho hospitalini haraka, akifarijika kuona kwamba alikuwa na majeraha ya uso tu. So Baek Ho alieleza kwamba alipunguza majeraha kwa kurekebisha nafsi yake alipokuwa akiviringika. Kim alieleza kuhusu kozi, mara nyingi karibu na taasisi kwa sababu alikuwa ameiokoa, wakati mwingine inashambulia wanadamu baada ya kusikia laana. Alikataa jukumu lolote. Kabla ya kuondoka, Kim aliuliza ikiwa 100 Tile itaendelea kufungua taasisi, licha ya matokeo madogo madogo. Kila mtu alikuwa akifanya kazi kwa bidii, kwa hivyo Baek Ho alisema alikuwa ameona jitihada zao na angeruhusu taasisi kuendelea kufanya kazi, akimhakikishia Kim kwamba angeweza kufanya kazi kwa amani. Baada ya siku ya uchovu, Kim alirudi nyumbani, akakumbuka kukutana na rafiki yake wa zamani na akahuzunika juu ya bahati mbaya zake ikilinganishwa na mafanikio yake. Kwa bahati nzuri, kwa msaada wa marafiki, alipata polepole kuelewa matukio.
Siku inayofuata kazini, mkurugenzi alitangaza kwamba alifukuzwa na 100 Tile itatewa mkurugenzi mpya. Pia, wanachama watatu wa usimamizi wa uzalishaji nao waliondolewa. Kim Mi-kyung alikumbuka ahadi ya Sobaik-ho kwamba taasisi ya utafiti itafanya kazi kawaida. Sasa, akiwaona watu wakiondoka mmoja baada ya mwingine, alihisi kudanganywa na kuwa na hakika zaidi kwamba hakuna kitu chema kinachotokana na kitu chochote kinachohusiana na 100 Tile. Akiwa amechafuka, Kim Mi-kyung alifungua kabati ambapo alijificha sigara zake, licha ya kuacha kwa miezi. Shauku ya kuvuta ilichochea wakati huo. Alipokuwa karibu kuwasha sigara, mvua kali ilianza ghafla. Akikasirishwa na mfuatano wa matukio mabaya, alitupa mto kwa hasira na kulaani watu kutoka 100 Tile. Baada ya kutoa hasira, alikaakaa bila msaada katika mvua. Wakati huo, Sobaik-ho alimkaribia na kumshikilia miwavuli juu ya kichwa chake. Kim Mi-kyung alijifunza kwamba Sobaik-ho hakuwa tu mkurugenzi mpya wa taasisi ya utafiti wa viazi, bali pia mpangaji mpya katika nyumba ya wageni ya familia yake. Yeye, akimchukia yeyote kutoka 100 Tile, aliamuru kaka yake kumfukuza Sobaik-ho. Kaka yake alieleza kwamba biashara ya nyumba ya wageni ilikuwa ikisonga na mwishowe walikuwa na mgeni. Alikwisha tumia kodi ya chumba cha Sobaik-ho kwenye kiwasho kipya na hakuweza kurudisha na kumfukuza. Kim Mi-kyung hakuwa na msaada lakini hakuwa tayari kuacha. Ili apate udhibiti, aliweka sheria za msingi na Sobaik-ho. Maisha yao ya pamoja yanapaswa kubaki siri ili kuepuka uvumi, na ingawa wao ni mkuu na mtumishi katika taasisi, wanapaswa kuingiliana kama walinganyangu katika nyumba ya wageni. Sobaik-ho alikubali masharti yake bila shida. Kim Mi-kyung alirudi chumba chake kwa ushindi ambapo rafiki yake, mwandishi wa riwaya, alikwisha kutafsiri mchezo wa kichekesho cha mapenzi kukua kati yake na Sobaik-ho. Wangepatana kupitia mabishano yao. Bila kujali, rafiki wa Kim Mi-kyung alimwonyesha picha zinazothibitisha kwamba wavulana wote aliowapenda kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu walikuwa na ho katika majina yao, akipendekeza kwamba Sobaik-ho alikuwa mshirika wake wa hatima. Mhusika mkuu katika riwaya yake ya mapenzi aliyependa alilingana na mkurugenzi Sobaik-ho. Kim Mi-kyung alicheka wazo hilo, akisisitiza kwamba angeweka umbali wake kutoka kwa yeyote anayehusiana na 100 Tile na kwamba uhusiano wa kimapenzi na Sobaik-ho haukuwezekana. Siku inayofuata, ili akaribiane na kila mtu, Sobaik-ho alijiunga nao kwa chakula cha mchana katika mkahawa. Mara tu alipoketi, viongozi watatu wa timu wanaowajibika kwa kukuza viazi waliingia na kuanza kusambaza uvumi kuhusu yeye kutupwa chini mlimani. Sobaik-ho alisimama kuwasalimia lakini alipigwa kofi kurudi kwenye kiti chake. Wakati wa mazungumzo, viongozi wa timu walizungumza vibaya hivi kwamba Sobaik-ho alimwaga mchuzi wake kwa mshtuko. Kim Mi-kyung, akipeleka kahawa ya kutolea kwa wenyeji, alisikia wakizungumza kuhusu mkurugenzi mpya. Alijifanya akifuta machozi, akionyesha huzuni kwamba mkurugenzi wa zamani aliondolewa ili afanye nafasi kwa mwingine. Mkurugenzi wa zamani, anayejulikana kama daktari wa viazi wa kijiji, aliheshimiwa sana, na wenyeji walikasirika juu ya hali yake. Walipanga kumkabili Sobaik-ho. Akiwaona wenyeji wakimzunguka Sobaik-ho na Kim Mi-kyung asiye na hamu akifurahia onyesho, Sobaik-ho aligundua kwamba alikuwa ameanguka kwenye mtego wa Kim Mi-kyung. Mwenyekiti wa kijiji alieleza sheria. Yeyote anayeishi kijijini kwa zaidi ya siku 30 anazingatiwa kama mkazi wa muda na lazima achangie mfuko wa maendeleo ya kijiji. Kisha mkuu wa kijiji alimpelekea Sobaik-ho mkataba, akimuomba asaini na alipe. Sobaik-ho hakutaka kubishana na wale ambao hawakuelewa sheria. Aligawa kadi ya biashara na akawauliza wawasiliane na wakili wake huku hali ikikaribia mbaya. Jioni hiyo, Kim Mi-kyung alimkaribia Sobaik-ho kukubali makosa yake na akatoa kulipa mfuko wa maendeleo ya kijiji kwa niaba yake. Sobaik-ho alikataa kwa nguvu kupatanisha au kuruhusu Kim kumlipa, jambo lililowakasirishia wazee. Ili kumwadhibu Sobaik-ho, mkuu wa kijiji alizuia barabara kutoka nyumba ya wageni hadi taasisi. Sobaik-ho alibishana kwamba barabara ilikuwa mali ya kitaifa, lakini mkuu alionyesha ushahidi kwamba alikuwa amelipia ili kusaidia wenyeji. Sobaik-ho alirudi nyumba ya wageni kwa msaada, akimuomba kaka wa Kim Mi-kyung ampigie simu teksi kwa kuwa hakuweza kupata moja kwenye simu yake. Kaka alimjulisha kwamba mateksi yalikuwa nadra kutokana na umbali kutoka mjini. Kim alifikiri gari lake limezuiliwa na kumlaumu kwa kutomsikiliza. Kutembea hadi taasisi kungemchukua hadi mwisho wa siku ya kazi. Akimwona Kim akiondoka, Sobaik-ho aliomba safari. Alikubali, lakini akamfanya aketi katika kitanda cha mizigo cha lori. Sobaik-ho, kama mfalme alianguka, aliketi kwenye lori. Kim, akimchukia kiburi chake cha kawaida, alipitia mawe kwa makusudi, akigonga lori na kusababisha Sobaik-ho kuruka na kuanguka vibaya. Ili kupata njia bora, Sobaik-ho alisoma ramani na akapata barabara ya mlimani inayoweza kuendeshwa. Hakutambua ishara inayoonya juu ya mawe yanayoanguka na hivi karibuni alirudi nyumbani akiwa ameharibiwa, akiwa amevuta gari lake na kumuomba Kim safari nyingine. Kim aliona hali yake na akafikiria kilichotokea. Wakati huu, Sobaik-ho alitaka kuketi katika kiti cha abiria, lakini kilikuwa kimevunjika, kwa hivyo ilibidi aketi katika kitanda cha mizigo tena.
Kim alimshauri akubali na alipe, lakini Sobaiko alikataa kwa nguvu na kuapa kupata suluhisho. Asubuhi inayofuata, Sobaiko aliamka mapema kumkamata basi, lakini ilimpita na mkuu wa kijiji na wengine wakiwa ndani. Wakati huo huo, kaka wa Kim Mi-kyung alienda harusini na kukutana na rafiki yake wa zamani bila kukusudia, ambaye alimuuliza kuhusu Kim. Kaka akafunua bila kukusudia kwamba alikuwa akifanya utafiti wa viazi. Rafiki wa zamani alirudi kampuni yake na mara moja akakagua orodha ya wafanyakazi wa taasisi, akithibitisha ushiriki wa Kim. Kim alipokea simu ya haraka kwamba mashamba ya viazi na pilipili yalikuwa yamejawa na wadudu. Taasisi nzima iliweka nguvu kunyunyizia na kuteketeza wadudu, so Betho alitokapo kuuliza kilichokuwa kikitokea na alisukumwa ndani ya gari na Kim. Baada ya kufika, kila mtu alivalia vifaa isipokuwa Sobetho, ambaye alikunywa chai kwa starehe. Kim alimwamuru avae vifaa na ajiunga nacho. Sobeko alikiri hakuwa amefanya kazi kama hiyo hapo awali. Baada ya hotuba kutoka kwa Kim, alichukua visibau lakini alikataa kuvalia suti ya ulinzi ya rangi. Wakati wa kunyunyizia, Sobeko alishika mkono mmoja mfukoni na kufanya kazi na mwingine, akidumisha muonekano wake wa kimaridadi. Sobeko aligeuka haraka na kugongana na mfanyakazi na kusababisha kuwasiliana kwa karibu. Baada ya kusimama, aliita mwendeshaji wa swichi, akieleza kwamba mashine haikuwa ikinyunyiza dawa. Nani alikuwa akisikiliza muziki, aliona ishara ya kusimama na akafikiri kazi imekwisha, hivyo akapiga kitufe ambacho kilizima vifaa vikuu. Vifaa vilirejea nyuma kiotomatiki kamba ya kunyunyiza ambayo ilijifunga karibu na Sobaiko na kumvuta chini, kumburuta ardhini. Watu walipiga mikono kwa haraka hadi mfanyakazi upande mwingine alipoelewa na kupiga kitufe cha haraka kumwachilia. Baada ya kupumzika kidogo, Sobaiko aliyetiwa matope alikwenda kuoga. Alipokuwa hajatoka kwa muda mrefu, waziri aliogopa labda amezimia. Alimuuliza Kim Mi-kyung amkagua. Kim alimuita mara kadhaa bila jibu, tu wakati Sobaiko alipotoka kwenye bafu akiwa amevaa shati jeupe. Shati lilionyesha mgongo wake wenye misuli, na vitufe vya mbele havikuwa bado vimefungwa, vikitoa mvuto wa kuvutia na wa kupendeza. Kim, ambaye alivutiwa hasa na uzuri, aliona moyo wake ukipiga kwa kasi. Mara akamuona Sobaiko kama mkuu wa kuvutia, mhusika mkuu wa riwaya yake. Na akakumbuka maneno ya rafiki yake kwamba alikuwa na bahati ya kumpenda. Akipunga kichwa kwa kushangaa, alimuuliza Sobaiko kwa utulivu ajiunga na wengine ili kuimarisha umoja wa timu. Sobaiko alidai uongo kwamba angeweza kushughulikia pombe yake vizuri, lakini haraka akalewa. Kim Mi-kyung pia alikuwa na vinywaji na alilazimika kumuita dereva aliyepangwa kuchukua gari kurudi. Yeye na Sobaiko walikaa nyuma na Sobaiko akiegemea bega lake kwa usingizi, akiogopa aweze kufanya jambo la haraka mbele ya uso wake mzuri. Alimfunika Sobaiko kichwa na koti la mvua. Alipoamshwa na dereva, Kim Mi-kyung alijikuta amemkumbatia Sobaiko. Alijaribu kumwamsha, lakini alishagiliwa na uso wake mzuri na polepole akamkariba. Wakati huo huo, Sobaiko ghafla akafungua macho yake. Asiweze kuambia kama alikuwa amevamiwa na mwanga wa macho yake au ameathiriwa na pombe. Kim alimuona Sobaiko kama mkuu mzuri wakati huo, na bila kujizuia alimbusu. Kim Mi-kyung aliamka na akakumbuka kumbusu Sobaiko usiku wa jana. Alihisi aibu kubwa, hasa kwa kuwa rafiki yake wa karibu aliona kila kitu na akamudhihaki. Kim Mi-kyung alieleza. Ilikuwa pombe na kitu cha ghafla. Kim Mi-kyung alitaka kumwomba msamaha Sobaiko na akahariri ujumbe mwingi lakini hakuwahi kuzituma. Sobaiko alikumbuka tukio kwa uwazi. Baada ya kumbusu, alifurahi lakini akashangaa, asiweze kuamini kile kilichotokea ili kujisahaulisha. Alipanga jokofu, alipiga pasi nguo na kukata nyasi, akakesha usiku kucha. Kim Mi-kyung alishtuliwa na simu kutoka Sobaiko na bila kujua jinsi ya kumkabili, haraka alikata simu. Sobaiko, akisimama karibu na dirisha, alimuona akiongea simu. Kim Mi-kyung alipoangalia chini na kumwona akimtazama, alijifanya jua lilimwingilia macho na kwa haraka akaburuta mapazia. Sobaiko, bila kukata tamaa, alikuja kugonga mlango. Kim Mi-kyung, kwa hofu, alitupa viatu vyake nje ya dirisha na kujaribu kutoroka kwa kuruka nje, tu akafikiri Sobaiko alikuwa akimsubiri kumsaidia kushuka. Sobaiko alitaka maelekezo. Kim Mi-kyung alidai alikuwa amelewa usiku wa jana na hakukumbuka chochote asubuhi. Alimfunua uongo wake, akidai uongo kwamba alikuwa amelipa gharama za teksi na mafuta, jumla ya shilingi 1170, na akaomba malipo, akijua alikuwa anaongea uongo. Kim Mi-kyung alitarajia kubishana, kwa kuwa ingefunua uongo wake kuhusu kulewa. Bila hiari, akachukua simu yake. Wakati huo huo, kaka yake alifika, na haraka akabadilisha mada, akimwomba amsaidie Sobaiko kupanga ili aweze kutoroka. Taasisi ya ndani ilikuwa ikisherehekea ushindani wake wa kila mwaka wa chakula, na wenyeji pamoja na Kim Mi-kyung wakishiriki. Akiwa na shughuli za maandalizi pamoja na mpishi na mkuu wa kijiji, tena alikabiliwa na Sobaiko akidai shilingi 1170. Kim Mi-kyung alichukua kitambaa cha meza kuonyesha alikuwa na shughuli, lakini Sobaiko akakinyang'anya, akiwa tayari kusaidia. Kwa ustadi akatandaza kitambaa cha meza na akaweka pazia.
Akifunua uzoefu wake kutoka kufanya kazi ya nusu wakati katika mkahawa mkubwa kwa miezi 22, Kim Mi-kyung kisha akajaribu kujiondoa kwa hoja ya uhitaji wa kuweka vifaa vya meza. Lakini So Byuk-ho, ambaye pia alikuwa amefanya kazi katika hoteli buffet kwa miezi 14, kwa ujasiri alikabili sahani aliposema anahitaji kusaidia katika uwanja wa gari. Hiyo haikuwa changamoto kwa So Byuk-ho, ambaye alikuwa amefanya kazi ya nusu wakati katika uwanja wa gari wa burudani kwa miezi 8. Kwa ufanisi aliongoza magari, akiwa mkamilifu katika ujuzi na mtazamo. Baada ya kumaliza, So Byuk-ho tena akaomba pesa. Wakati huo huo, mkuu wa kijiji cha jirani, akiongozana na mpishi aliyefunzwa hivi karibuni nchini Marekani, alikuja kuwakasirisha, akiwadhihaki kwamba kijiji chao hakikuwahi kushinda kwa miaka 3. Mkuu wa kijiji, akikataa kudharauliwa, alianza mapigano, akisababisha machafuko katika tukio. So Byuk-ho pekee, akimenya viazi na kubeba vichwa vya simu, alibaki nje yake. Kaka wa Kim Mi-kyung, mpishi wa kijiji aliyeshindana, alipambana wakati vitunguu vilivyofanya macho yake kumwagika machozi vikimzuia kushindana. Kim Mi-kyung na mkuu wa kijiji, bila matumaini mengi yaliyobaki, walimuuliza So Byuk-ho kama angeweza kupika. So Byuk-ho alisema alikuwa na vyeti katika upishi wa Kikorea na Kimagharibi, lakini alikuwa mnyonge kusaidia wale waliomfanya maisha yake yawe magumu. Mkuu wa kijiji aliomba msamaha kwa unyenyekevu, na Kim Mi-kyung pia alimhakikishia kwamba kijiji kingempatia kibali na hawatamzuia tena gari lake. So Byuk-ho kisha alikubali kushiriki katika ushindani, akibadilisha nguo yake ya mpishi. Mpishi wa upinzani, kuonyesha ujuzi wake, kwa wakati mmoja alitupia viazi kadhaa na akavitwaa kwa usahihi katika sufuria. So Byuk-ho alitupia kiazi hewani, akikikata mara kadhaa kabla hakijaanguka kwenye chungu kama vipande vya kubadilika. Mpishi mwingine kwa ujuzi alikata kwa mkono wa kushoto na kukata kwa mkono wa kulia. Mikateko ya So Byuk-ho ilikuwa laini, ikiwacha uso wa kiazi ukiwa salama, lakini ikatenganisha ngozi na nyama. Baada ya kuonyesha ujuzi wao, pande zote mbili ziliwasilisha vyakula vyao. Baada ya uchaguzi wa waamuzi, So Byuk-ho alishinda. Mkuu wa kijiji alijivuna mahali popote, na wenyeji walikusanyika karibu na So Byuk-ho kumshukuru kwa kuleta heshima kijijini. Kim Mi-kyung alihisi raha akiona hii. Baada ya ushindani, alimchukua So Byuk-ho mahali pa faragha na kuomba msamaha kwa kumbusu bila idhini usiku huo, akikiri alikumbuka kila kitu lakini alikuwa na aibu kubwa kusema ukweli. Akingoja kwa wasiwasi makaripio yake, So Byuk-ho badala yake aliuliza, "Utawe na mpenzi wangu?" Kim Mi-kyung alidhani So Byuk-ho angeweza kuwa amempenda au kupata upendo wa kwanza. Hata hivyo, So Byuk-ho alifafanua kwamba hakuvutiwa hasa na Kim Mi-kyung, lakini alihisi kulazimishwa na maadili yake ya kihifadhi, ambayo yanasema ni wapenzi tu wanaopaswa kubusu. Kwa kuwa walikuwa wamebusu, lazima wawe jozi, akishangaa na maoni yake ya kihifadhi. Kim Mi-kyung alikataa kwa nguvu kuwa na mapenzi na So Byuk-ho, ikilenga mjadala mkali. Kabla ya kutengana, So Byuk-ho alitangaza nia yake ya kumfuata hadi amjie na kukubali kuwa na mapenzi naye. Kim Mi-kyung alirudi nyumbani, akiwa na hasira lakini kidogo kuwa na haya, akikumbuka tu kwamba So Byuk-ho alikuwa amefurahia busu. Vile vile, So Byuk-ho alikumbuka Kim Mi-kyung amembusu kwa sababu alimwona mzuri na wa kuvutia, akijishangia darubinini na kusifa ladha yake siku ya pili. Kim Mi-kyung alivaa miwani ya jua kwenda kazini. Wafanyakazi wake wenzake walimzunguka kwa maswali, na kwa kubana aliondoa miwani yake ya jua, akifunua nyusi zake, ambazo zikawa kitovu cha makini. Ilitokana kwamba rafiki yake wa karibu alikuwa amemchukua kwenda kupata nyusi zake za tattoo siku ya awali. Kila mtu alicheka, akipiga picha wakati Kim Mi-kyung akipoza kwa hiari, akawa mchezo wa siku. Wakati huo huo, mkuu wa idara alikuja kutangaza kwamba mkuu wa makao makuu alikuwa akitembelea taasisi. Akiogopa kwamba mwonekano wa Kim Mi-kyung ungeweza kumogofya, alimwambia ajifiche. Mwenyekiti alifika na mkwewe, Park Ki-sae, mpenzi wa zamani wa Kim Mi-kyung, ambaye mara akaanza kumtafuta. Mwenyekiti alikuwa huko hasa kumuona So Byuk-ho, kipaji alichojiongoza kupata. Kwa bahati mbaya, alimuona Kim Mi-kyung akijificha na akamuomba ashuke aje awasalamu. Asitake kuonyesha nyusi zake wala kukutana na mpenzi wake wa zamani, Kim Mi-kyung alifunika uso wake kwa nywele zake. Na polepole akasonga mbele. Upepo ghafla ukapiga kando nywele za Kim Mi-kyung, ukifunua uso wake kabisa. Mpenzi wake wa zamani, Park Ki-sae, kimya akamkaribia. Alimuomba Kim Mi-kyung asitaje uhusiano wao wa awali kwa mtu yeyote, kwa kuwa hakutaka uvumi umtirizie. Kim Mi-kyung hakuwa na neno. Hakutaka chochote nawe na mzazi wake na alikubali kutenda kama hakumjua katika siku za baadaye. Hata hivyo, Kim Mi-kyung alipokuwa akiondoka, Park Ki-sae alisema bado alikuwa akitumia shampoo ile ile. Hii ilikasirisha Kim Mi-kyung na akamwanguka chini, So Byuk-ho akaingia na kuhisi mvutano kati yao. Kim Mi-kyung alieleza kwamba Park Ki-sae alikuwa ameanguka peke yake na haikuwa na uhusiano naye. Mpenzi wa zamani hakuwa na chaguo ila kuondoka kimya. Baada ya mwenyekiti kumaliza ziara yake, alijadili na watu kadhaa ikiwa taasisi ilikuwa muhimu, hivyo Byuk-ho alibishana kwamba taasisi ilichangia sana mauzo ya kampuni.
Hata hivyo, Park Ki-si aliamini kwamba viazi vilikuwa vya kawaida na kwamba taasisi ilikuwa upotevu wa rasilimali na inapaswa kufungwa hivi karibuni. Mwenyekiti alikubaliana na Park Ki-si na akamuuliza So Baek-ho mipango yake. Kuokoa taasisi, So Baek-ho alipendekeza mpango wa kupunguza wafanyakazi. Mwenyekiti alikubaliana na akamuomba kamilishe kazi haraka na arudi makao makuu. Hivi karibuni baadaye, Kim Mi-kyung alipokea simu kutoka So Baek-ho. Alidhani alitaka kumshawishi awe na mapenzi naye, lakini alishangaa aliposikia akitangaza kuwa alifukuzwa kazini. Kim Mi-kyung hapo awali alidhani ilikuwa tishio ili awe na mapenzi naye. Akiona ukabilifu wa So Baek-ho, aligundua ilikuwa kweli. So Baek-ho alieleza kwamba kusudi lake katika taasisi ilikuwa kupunguza wafanyakazi na yeye alikuwa pekee asiye mtaalamu huko. Kim Mi-kyung alibishana kwamba alifanya kazi kwa bidii kila siku na hakuwahi kukosa siku, kulingana na rekodi za mahudhurio. So Baek-ho alimkabili kuhusu makala yoyote ya kitaalamu au matokeo ya utafiti aliyozalisha katika miaka 6 iliyopita. Kim Mi-kyung alibonyea kwamba lengo lake lilikuwa kuendeleza aina ya kiazi kilichoitwa kwa jina lake. Mara tu aliposema hivyo, alihisi hatia, akitambua hakuwahi kupata matokeo licha ya madai ya miaka. So Baek-ho hakumruhusu abishane na akamwambia afundishe wafanyakazi wapya na kisha ashughulikie ustaafu wake. Alipendekeza aanze kutafuta kazi mpya. Kim Mi-kyung alihuzunika sana hadi akaegemea kwenye usukani kutoa hisia zake. So Baek-ho alitazama kutoka dirishani, akihisi huruma kidogo. Usiku huo, Kim Mi-kyung hakurudi nyumbani na hakulijibu simu yake. Kaka yake na rafiki yake wa karibu walikuja kumuuliza So Baek-ho kama jambo lolote lisilo la kupendeza lilitokea katika taasisi. So Baek-ho hakutaja kufukuzwa, lakini alikuwa na wasiwasi kwamba Kim Mi-kyung angeweza kufanya jambo la uongozi. Kim Mi-kyung alikwenda hekaluni ambako baba yake, sasa mkamzee, aliishi. Alizungumza naye ili kutuliza hisia zake. Usiku wa manane ulikaribia na Kim Mi-kyung hakuwa amerudi. So Baek-ho kwa wasiwasi alitazama kutoka dirishani lake. Akimwona hatimaye akija kurudi na hata kwa furaha kufikiri kuharibu kioo cha kutazama nyuma cha gari la So Baek-ho, hatimaye alihisi utulivu. Kaka wa Kim Mi-kyung aliamka kunywa maji na akajua alikuwa amekwenda hekaluni. Alilalamika kuhusu kifo cha mapema cha mama yao na chaguo la baba yao kuwa mkamzee, jambo alilofikiri lilikuwa lisilo sawa kwa Kim Mi-kyung kama mkubwa wa watoto watatu. Bila baba yao, alilazimika kuchukua majukumu yote. Lakini Kim Mi-kyung mwenye uwazi alikubali mzigo huu kwa hiari. So Baek-ho alikuwa akiongoza mikutano ya kibinafsi na wafanyakazi. Kim Mi-kyung, akitaka kufanya juhudi za mwisho, aliingia kwa nguvu katika ofisi ya So Baek-ho. Alijaribu kumhangaisha kwa tabasamu lake la kawaida, lakini So Baek-ho alibaki bila kuguswa na akauliza kwa nini alikuwa ameingia kwa nguvu. Kim Mi-kyung aliomba kwa unyenyekevu aendelee na kazi yake, hata akitoa kushindwa kupata ongezeko la mshahara kwa miaka 2, akihoja kuwa ingekuwa vigumu kupata kazi kama yake ya bei nafuu. Licha ya maombi yake, So Baek-ho alikataa kubatilisha kumfukuza kwake. Akikabili ukweli, Kim Mi-kyung alimuuliza mwenzake nambari ya mtu anayeajiri, akidai rafiki yake alikuwa anatafuta kazi katika kilimo. Alikutana na mwajiri katika hoteli, akijitangaza kwa bidii na kutumaini kupata nafasi katika utafiti wa kilimo. Hata hivyo, mwajiri hakupendezwa na wasifu wake na akamaliza mazungumzo haraka. Bahati mbaya, Park Ki-si naye alikuwa hotelini na akasikia mazungumzo yao. Baada ya mwajiri kuondoka, aliketi pamoja na Kim Mi-kyung na akauliza kama alikuwa amefukuzwa na So Baek-ho. Alieleza kuwa kazi ya So Baek-ho ilikuwa kupunguza idadi ya wafanyakazi, lakini angeweza kuendelea na Kim Mi-kyung kwa sababu alikuwa msimamizi wa So Baek-ho na alikuwa na uamuzi wa mwisho. Kwa kuheshimu kwa wakati uliopita, alikuwa tayari kumsaidia. Kim Mi-kyung alimuuliza ainue ngumi yake, afungue vidole vyake na kisha akampiga kofi usoni ili kumsaidia kuamka. Akatangaza kuwa hata katika nyakati zake za chini zaidi, asingeomba msaada kutoka kwa takataka. Baada ya kusema haya, aliondoka hotelini kwa hasira. Park Ki-si alikuwa amekuja hotelini akiwa na matumaini ya kuona mke wake wa zamani, ambaye alikuwa amerudi kutoka nje ya nchi. Bila kujua, mke wake wa zamani hakuwa na hamu ya kumuona na badala yake alikuwa amepanga kukutana na So Baek-ho, rafiki wa utotoni. Baada ya kuona vitu vyake vimetawanyika kila mahali, So Baek-ho alimsaidia kusafisha na akampendelea akutane na Park Ki-si. Asiyeridhika, alihisi kuwa So Baek-ho, rafiki wa muda mrefu, angepaswa kuwa upande wake, si wa Park Ki-si. Wakati huo huo, habari za mahojiano ya Kim Mi-kyung zikawafikia wenzake wa kike ambao walimkabili kuhusu kwa nini alikuwa akitafuta kazi. Asiyeweza kuendelea kuificha siri, Kim Mi-kyung alibaini kuwa alikuwa amefukuzwa. Wenzake walikasirika kwa niaba yake na walimkazia macho kwa ukali So Baek-ho na kumfanya asijisikie vizuri. So Baek-ho aliepuka macho yao, lakini baada ya kazi, alikuta gari lake limezuiliwa kwa makusudi. Akitambua kuwa hili lilikuwa maandamano ya kimya, hakuwa na chaguo la jingine ila kusukuma gari lake mwenyewe. Kim Mi-kyung na wenzake wawili walichungulia tukio hili kutoka kwenye mficho na wakasherehekea pamoja. Baadaye, So Baek-ho alirudi nyumbani na kupata utoaji unaokuwa na ambao alikuwa amejaribu sana kupata.
Hii ilikuwa sehemu ya nia zake za awali za kumfuata Kim Mi-kyung baada ya kumuuliza ni maua gani anayoyapenda. Alisita. Hakujua kama ampeua. Mkutano wa robo mwaka wa taasisi ulikuwa ukikaribia na wafanyakazi walikuwa wakiutazamia. Mke wa waziri alikuwa na duka la vitu vya haraka na daima alileta kiwango kikubwa cha vitafunio katika mikutano na kuifanya siku ambayo kila mtu alifurahia. Kwa msisimko wakishika vitafunio vyao, wafanyakazi waliingia chumba cha mkutano na ghafla walimuona So Baek-ho ameketi hapo. Walimkumbusha mara moja mabadiliko katika uongozi na kutambua kuwa siku ya vitafunio inaweza kufutwa mkutano ulipoanza. Waziri aliwasilisha mbele. Kila mtu isipokuwa So Baek-ho mara kwa mara walitazama vitafunio kwenye meza. Mwenza wa kike, asiyeridhika, alituma ujumbe katika kikundi kidogo cha mazungumzo akilalamika kuwa So Baek-ho alikuwa mkali sana na kuwa kutokuruhusia vitafunio kulikuwa kama unyanyasaji wa wafanyakazi.